Benjamin Kapata Islam, General Ben Shika, Benjamin Aposta Sabaya Pata Paolo Ngozi, Machukwani Nimasho Vani Ondari Sana Mashabiki wa Simba, wanapokuwa katika uwanja wa Amani mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa locomotive, Big Brain Chama Traitors akamtazama Sejo presi nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana baba alipopoka angefikaje pale. Anaifungua Benjamin Mkapa Dar es Salaam, General Ben Shika, Benji linapoa sasa baada ya kupata bao la uongozi. Majukwani ni Masho Vani Ondari sana mashabiki wa Simba, wanapokuwa katika uwanja wa Amani mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa locomotive, Big Brain Chama Traitors akamtazama Sejo presi nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana baba alipopoka angefikaje pale. Tuone Galaxy wakiwa na shusha fundo la maji, lakini haimsaidii kitu chochote. Tabo la inanyane naona nashaga. Tazama Shomari Kapombe akaibembeleza, watoto tulale, ngoma ya wakubwa Chama kafanya maajabu. Pao Malik Job, right space, right decision. Wow, what a ball! Alichofanya ni mtaku hili na kuweka mpira kwenye neti za Sufuri. Ni yule yule Chama kaita Simwamba Lusaka, mtaalamu wa boli huyu, unaweza kumlinganisha na yeyote, lakini Chama anabaki kuwa Chama. Chama ni Simba na Simba ni Chama. Chama ni Simba na Simba ni Chama. Angalia mateso haya, katikati haya amepita kama anakwenda Galilaya. Kim Dennis Prosper anapiga mbali kabisa na kutakia njiwa kule. What a call, what a hit! Ni falafa falafa bisufu Simba. Papa Omar Chama anambia vipi na Sejo, naomba radhi. Anapongeza kwa kazi ambayo imefanyika, lakini alichoka kwenda kuondoa hakuondoa mpira na kuupeleka mbali kwenye mlango koko pale pale kwenye eneo lake. Ili Sejo alikuwa anaweza kufanya kwa ubora zaidi kwa jinsi ambavyo likae Msimbazi Kariakoo Dar es Salaam, likae Bunju au likae Posta, ni mtaalamu wa soka, ni fundi wa soka, ni mtu ambaye atabiriki, ni mtu anayecheza sexy football, attractive player, anafanya maamuzi pale ambapo utegemei. Morena na mshangaa huyo ndo Chama na hii ni Simba Dar es Salaam. Ni arba bili sufri, nyekundu inataradali hapa. Tazama kwa kipa alicheza mpira ule, angalia maajabu aliyofanya Fabrice Rwamba Ngoma. Sega akamwekea Chama kandalipe mali, nice receiving, ni fantastic Chama, ni fantastic Mwamba Lusaka. Huyu ni nani? Wamechanganyikiwa kwa raha, wapo wanaolia kwa furaha. Tazama Chama alichokifanya, hiyo ni maajabu makubwa. Naweka pembeni Fred akamtafuta ladha kichesabi dogo. Welcome to the Champions League. Mtu ule kwenye engo ambayo alijaribu kushambulia Fred, aliucheza mlinda mlango Luis Mikison akaiacha kwa melada. Sisi tulishafunga sana, sasa ni zamu yako. Anaweka ambia tulia Jose, ilianza kona haraka haraka. Mohamed Hussein akamimina maji ndani kule, akairudisha maridadi kwelikweli. Fabrice Rwamba Ngoma, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, kamba, kongo sita, chuma sita.